kuishi kwa uwezo. Breaking news live from the Kenyan State House. Those are the words that have been uttered by the Kenyan President William Samoei Ruto. Maneno hayo yameweza kuzungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto pale ikuluni baada ya kutoa nchini kutoka katika taifa moja la Western Africa. Rais Ruto sasa ameanza kudirect his words kwa mgomo wa madaktari ambao sasa umeingia siku yao ya 28. Mgomo huo wa madaktari ulianza takriban karibu mwezi mmoja ama wiki karibu nne zinazoelekea kutamatika zilizoweza kupita, na mtazamaji, baada ya Ruto kufika nchini amewaambia madaktari hao kwamba hawawezi kupokea mishahara, kwamba serikali pia haina pesa za kuweza kuongezea mishahara. Pia ameanza kuzungumza akisema kwamba watu wao warudi kazini ama intern doctors wachukue usukani, kwa sababu ni wakati mwafaka, wakati maradufu ambao madaktari hao wameweza kutaka kuongezewa mishahara, jambo ambalo William Ruto amewaambia kwamba tuishi kwa uwezo wetu. Let's live between within our borders.